Jimmy Okinyi amekuwa baharia tangu mwaka 1978 na amesafiri mataifa mengi ulimwenguni, lakini kutokana na mabadiliko ya sekta hiyo ya ubaharia ikiwemo kuhitajika kusomea kazi hiyo, sasa anajuta kuwa hata baada ya kufuzu katika chuo cha mafunzo cha ubaharia nchini Tanzania, amesalia hohe hahe. Paka watoto, tunaumiza paka watoto. Tunaua mpaka watoto, hawapati shule, hawapati masomo vizuri kwa sababu hatuna ajira kusema kweli. Na tumesoma na vyeti tuko navyo. Ni kauli inaungwa mkono na baharia mwenzake Albert Adembesa, ambaye anashikilia kuwa licha ya Kenya kuwa mwanachama wa shirika la wafanyikazi duniani, yani ILO, hata hivyo maslahi ya mabaharia wapatao 10,000 nchini hajatiliwa maanani na serikali. Wakati tukienda Title 5 inasema baharia na ship owner wote wawili wako haki sawa. Lakini tunaona haki ambayo mkubwa ya ship owners kwamba lazima katika meli ambazo zinafanya hapa kazi iwe Mkenya, wa Kenya hata kama sio wote, lakini wa Kenya kama watatu wanne wao wanazifanyia zile kazi, kwa sababu hii mali ambayo inakuja hapa si yetu. Francis Juma anasema kuwa alienzi kazi hiyo tangu akiwa shuleni. Hata hivyo alipojitosa uwanjani, mambo hayakuwa kama alivyotegemea. Nikasema lazima ni join Siemens. Nikienda kule hakuna kazi, nikisoma huku hivi mara serikali mara hivi, sasa wanashindwa wataelekea wapi, mwokozi wao ni nani? Na unaona waliongea hapa ni since 1970s. Licha ya masaibu hayo yote, mabaharia hawa sasa wanaitaka serikali kutekeleza sheria za ubaharia kikamilifu ili sekta hiyo irudi kama zamani, angalau mabaharia wa siku za usoni waone siku njema. Katika miaka 70 na 80 kazi ya ubaharia ilikuwa kazi maarufu na kuenziwa na wengi. Hata hivyo kazi hii imeonekana kuwa kama ya watu wa hehe. Ashabekidusa, Citizen Nipashe, kaunti ya Mombasa.